So jana usiku watu tukilala tunasikia mayowe usiku, watu wakipiga nduru, watu mungiki mungiki, wanaume tokeni nje. So hatukujua ni kitu serious. Wengine wamelala, wengine wanaamka kwa balcony. Okay, kufika asubuhi tunasikia nduru ikipigwa tena. Eti wameua watu wetu, tokeni nje wanaume. Kukuja hapa asubuhi tunapata mlinzi mwingine hapa. Mwingine hapa chini ya bypass. Hapa kwa ring road. Hapo ndio pia pale kwa kijiji. Walioua Oresa hapo, ademu mwingine pale ole wapo. Bila wapo wameua watu wengine hapo chini kwa barabara. Ndio mwenye hii matatu wanga na operate rounda Osops. Sasa asubuhi mimi naamka naenda kutafuta riziki yangu mwendo wa saa 12. Kufika hapo mnapoona hii gari ndio nilikutana na majamaa walikuwa zaidi ya 100. 100.